Ya, katika ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya soka ya Simba naondoka na ushindi wa bao 4 kwa bila mbele ya kikosi cha FC Platinum katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilifungwa kunako dakika ya 39 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty pamoja na Erasto Nyoni. Huko goli la pili la mchezo likifungwa na Shaomari Kapombe kunako dakika ya 61 kipindi cha pili cha mchezo, na goli la tatu la klabu ya soka ya Simba likifungwa dakika ya nyongeza kunako dakika ya pili ya nyongeza mara baada ya dakika 90 kukamilika, na goli la nne la klabu ya soka ya Simba linafungwa na Kratos Chota Chama katika dakika za nyongeza. Hivyo Simba wanaondoka na ushindi mnene mbele ya kikosi cha FC Platinum mara baada ya ushindi mzito kabisa kupandikana katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wameondoka na ushindi mnene mara baada ya kufungwa goli moja ugenini nchini Zimbabwe na FC Platinum, lakini leo wanaondoka na ushindi wa goli 4 kwa bila mbele ya kikosi cha FC Platinum jijini Dar.